Majina yangu ninaitwa Muhindi wa Molo. Na mimi ni mkaaji wa Molo na ni mkaaji wa town ya Nakuru. Lakini kuna kitu ambaye leo nitagusia ambaye ni ya kiongozi wetu Deputy President Republic of Kenya. Mimi nilistuka jana kwa kusemekana Deputy President ako na D. Na dakika kidogo nikasikia alikuwa ameshika hii lakini wakamsongezea juu kidogo. Mimi ningeuliza deputy wetu ambaye ni Gachagua na ambaye kitu nitasema. Tembea kwa wananchi ili wakuambie information vile iko katika nchi yetu ya Kenya. Na niseme hivi, deputy sio kudharauliwa, lakini ningelisema kama ungeshika Uhuru Muigai Kenyatta mkono, umushike mkono, muende mketi chini muongee, ili hata Wakikuyu wakue na amani na wewe. Na tena kuna watu yako kina Moses Kuria wakiingia katika kwenye televisioni wanaongea maneno haistahili. Moses Kuria ni kiongozi ambaye alipewa kazi, lakini ya juu alipewa kazi gani ya nchi yetu ya Kenya? Mtu anaenda kudanganyana mafuta ni shilingi 150, ambaye akijua hiyo ni uongo kabisa katika nchi yetu ya Kenya. Kenya kwanza tutawaamini namna gani kama minister wanakuwa waongo? Tena niulize hivi, niulize Ruto ambaye ni president wa Kenya, niulize hivi, Ruto, sutupirie maminista uchague wengine ambaye wana hekima, ambaye wanajua kuongea, ambaye ni watu hata wakipewa kazi wataweza kudili na wananchi vile inatakikana. Lakini wakienda kudanganyana, hiyo inaonekana hata wewe utachukuliwa, hata wewe ni muongo, lakini hatutaki kusema wewe ni muongo. Tena niseme ile maongeo ambaye inaendelea katika nchi yetu ya Kenya ya azimio, mimi ningelisema hivi, hiyo maongeo isikue ni maongeo ya bure. Shauri mimi naona hapa ni maongeo ya bure. Shauri mimi naona mabunge ya azimio wakikataa kufuata masharti, tena unaita hawa state house. Hiyo kitu ni ambaye ile kitu haistahili. Ili uwe na watu ya kukosoa wewe wa upande wa upinzani. Tena niulize hivi, Gachagua, nikulenge kidogo. Mimi ningelipenda utembee kwa wananchi usikie Wakikuyu vile wanasema kukuhusu, ili wajue wewe kama uko ama hauko, ili ujue kama hata wale wewe ukisimama president utakuwa na kula ngapi. Unajua Wakenya watasema nani hao Wakikuyu? Kila mtu waje nikuambie, unajua natetewa na kabila yake. Sisi tukisema ni Gachagua tutasema ni wewe. Lakini ile kitu ya muhimu, na ile kitu nitakuambia, na ile kitu nitasema, tukue na heshima kwa wananchi wale waliwachagua. Lakini sio kunyamaza, mnaongea hii, kesho mnaongea hii. Tena nitarudi niseme nikigusia Nakuru County. Nakuru County kunasemekana itakatwa mara mbili. Lakini nitauliza hivi, Nakuru County ikikatwa safari mbili, ni msingi wa ukabila ama ni kuoneshana nyamna gani? Shauri mimi naona ikikatwa wa nyamna hiyo inaweza kuwa ni ukabila itakuwa ndani yake. Shauri tukienda Renguruoni, tuende Kilisoi, inaenda kugusa kabila moja. Mimi sikatai hata mkisema ikatwe kesho, lakini tujue vile tunafanya. Na hiyo ni kitu ambaye itakuwa na mwelekeo. Lakini tukifanya vitendo vingine ambaye haistahili, itakuwa vibaya. Tena mimi ningesema hivi, maeneo ya bunge, shauri hizi mabunge
constituents ingine ni kubwa. Hiyo ndiyo ningesema ikatwe kuliko tuweke governor. Shauri tukisema ni kuweka governor, tena wananchi watakuwa na mzigo mzito. Lakini nyinyi viongozi ndiyo mtajua. Lakini nyinyi wengine mjue vile tutakaa katika Nakuru County. Alafu nikigusia tena, niseme viongozi yetu ya Wakikuyu. Hii ni maneno ambaye inaongelewa ya kukata county ya Nakuru. Sijasikia mukigusia hiyo maneno. Lakini kama ni bill inapitishwa ya kufinya mwananchi wa kawaida, hiyo mungekuwa mstari wa mbele. Mungekuwa mstari wa mbele. Hata mungekuwa mumekimbia sana kusema hii bili ipitishwe. Na nitarudi hapa tena niambie mbunge wa Molo, niambie mbunge wa Nakuru, mabunge wote wale wako hapa. Mimi nitasema vitu zote katika inchi ya Kenya, Mukikuyu ndio aliongezewa kodi. Tukiingia Nairobi manyumba ni ya Mukikuyu. Tukiingia Nakuru nyumba ni za Wakikuyu. Tukiingia hata Eldoret, hata Kisumu, hata wapi manyumba ni ya Wakikuyu. Lakini bili zote ni yao amewekelewa. Mimi ningesema hii bili ilipitishwa ya manyumba, hiyo bili iondolewe. Shauri hiyo mwananchi wa kawaida, wale mulisema ni bottom up, hawa ndio wamefinyika. Mtu ni ya mshahara ya shilingi 10,000. Ukute hiyo mtoto ana pesa hata ameshindwa na kulipa nyumba. Mwingine alibeba road akanunua plot. Kwa nini aende kukatwa hiyo pesa? Tena niseme hivi. Nigusie. Na niseme nikiwa na uchungu sana. Mimi ningeonelea kama ni mafuta, Moses Kuri alisema mafuta ni 150. Lakini kama ni 150, tuanze leo kuuziwa mafuta 150 shillings. Shauri hakuna wakati mutatuambia mafuta ni 150, ukifika kwa petrol station unakuta mafuta ni shilingi 200. Hapana. Mukituambia unga ni hivi, tunakuta unga naye. Mukisema ni 150, tunakuta ni shilingi 200. Alafu niseme vijana wetu ambayo wanafanyaga kazi Nairobi, wale wanafanya kazi Kisumu, wale wanafanya kazi wapi, tuseme kama ile vijana wanatoka kutoka area Tigoni, area Remuru kwenda Nairobi. Hawa vijana wanaumia sana juu ya transport. Na hawa vijana wanaenda kuuza socks. Wengine wanaenda kuuza nini? Lakini mimi ningesema mafuta iangushwe. Ikiteremuka hiyo vijana watapata ajira. Alafu tena kuna kitu ingine nitasema. Sisi jamii ya Wakikuyu, sisi ndio tunaumia. Shauri vitu mingi ambaye zinauzwa katika Kenya hii, Wakikuyu wengi ndio wanauzaga hizo vitu. Je, sisi ndio tutalipia watu makodi ya nyumba? Sisi ndio tutalipia watu ya wajia? Tulipia wengine hata watawagi kodi? Mimi naona mumasai ya kiuza ngombe hakuna kupeleka pesa kwa bank, kwa hivyo hakuna kitu wanakatwa. Ni Mukikuyu. Mimi nitasema Rais wa Jamhuri ya Kenya, uangalie hiyo maneno. Shauri bado ujawacha kutafuta kiti bado ya rais. Na tena niseme hivi, nirudia Gachagua, Tafuta Uhuru, muketi chini, ili mukiketi chini muongee na yeye, atuambie na mdomo yake kama wewe ndio utakuwa bingwa ya Wakikuyu. Lakini akisema hapana, itakuwa ni hapana. Akisema ndio, itakuwa ndio. Kwa hivyo mnyenyekee na ninakuomba. Na Gachagua nakuambia, mimi najua unanionaga sana, Tafuta mimi nikuambie maneno ya ndani kabisa, ile inegusa Mukikuyu na mwananchi wa kawaida. Mumeniambia niguse mwaka mmoja vile Kenya Kwanza ilichukua uongozi wa Kenya,
lakini hiyo mwaka ni zero. Ni zero. Shauri hiyo mwaka ni mwaka ambaye ni ya kulipisha wa Kenya kodi kubwa sana. Kwa hivyo ile Kenya kwanza, rais wetu wa Kenya ambaye angepewa awadi, angepewa awadi ya kulipisha kodi ya manyumba. Na maneno ambaye matamshi ni ya uongo kwa mwaka mzima. Unga ni 75, mafuta ni 150, na hiyo yote ni uongo mtupu. Hiyo ndiyo ile kitu ambaye Kenya kwanza imefanya kwa 1 year. Hakuna kitu ingine. Hustle of fun, kuna kitu nitawaambia maneno ya hustle of fun. Hustle of fun ni dakika hii. Wewe ukipewa shilingi 500 kwa hustle of fun, utanunua unga na utalipa hiyo pesa. Utalipa na nini? Kwa hivyo ndio unaona vijana wengi wanashindwa na kulipa hustle of fun.